Al-Shabaab ishindwe. Ishindwe. Mbona ni msinionyeshe kwa mkono mna hakika kabisa. Ishindwe. Al-Shabaab ishindwe. Ishindwe. Al-Shabaab sio sisi. Al-Shabaab haituzungumzie sisi. Al-Shabaab haituwakilishi sisi. Hatukubali ideolojia mbovu ya mauaji ya Al-Shabaab. Na tunasimama pamoja na wananchi wengine wa Kenya. We close all our shops today to stand with our Kenyans who we lost. We close over 10,000 shops. It was very difficult for business people to close their shops, but we close because of our Kenyans that we lost, that heinous act. Al-Shabaab has no, we do not support Al-Shabaab. They do not have support from this society, now and forever. Sisi wakati wa isilii ni wafanya biashara na ni watu wanashughulika na mkate wao wa siku. Hawashughuliki na mambo mabaya katika sehemu hili letu la isilii.